Man, it's a busy place. So guys, welcome to this vlog. I'm window shopping for a carpet, and so far the best affordable place that I know is Moya level. Right opposite time gate mall. I hope you guys can see. And it's very early. Okay, it's not so early. It's around 11. So, yeah, Moyale Mall, like opposite Prime Gate Mall. So I'm looking for a carpet. Just one. Sasa. Can we two more? So, in the shop. Is it colors? So is it then? Talk of 5 by 8. It's on 5 by 8, 6 by 9, 7 by 10, 8 by 11. You know, 6 by 9. Colors. Okay. Snake I like opal. My line is different. My different. Does it range from how much? It depends on your quality. Okay. Solo. Solo. So quality, come again. Four. Na after easy, kitu iko na brown. Kizi ni fake bana. Hii sio kama hizi. Hii ni picha tu amenitumia. Ndio nijue chenye namtafutia. Ah. Yes. Chumbe silisha. Zina range from how much? Lakini upate ni jo. Upate ni jo. Eh. Ka ile, ile ni? Ile si same, hii brown na white ile. Sese juu? Hii kwa kwa line ya pili kutoka juu. Oh, 7 by 10. Aha. Uza 13.5. 13.5, bia kuongea. Sasa mko na picha, mtu naona aje pattern yake. Sina picha. Alafu... Alikuwa nataka size gap? Anataka kubwa, size kubwa. Umesema ile ni? 7 by 10. 7 by 10 si mbaya. Last price unaweza nifanyia na ngapi? 13. Uniambia 13,500. Nimetoa punch. Hai, hii ni kidogo sana. 11. Okay, na ilienda na quality jo, si kubaya. Ile ni quality better. Eh? Ile ni better quality. Okay, apart from you. Jule ndo ni meona inakaribu hiyo kala. Najua pattern, unaona hiyo pattern. Ama kitu tiko na ile brown. Chisini mkona hindi. Mwani wa cream plain. Aha. Chukuja hivi. Hiyo ndi unasema. Iye, hii kona. Hii kona green. Green. Hii kona green juu. Oh, si brown na white peke. Namna hiyo. Sawa, wacha niangalie basi. Sasa, natafuta kitu iko na easy colors. Colors kama hizo? Kubwa. Utapata exact lakini. Kalas kama hizi utapata. Size kubwa. 8 by 11. Okay, 8 by 11. Unaona from 7 inch na kwa 6 by 9 hours. Inakuwa 5 by 8, 6 by 9, 7 by 10, 8 by 11. Okay, 6 hapo 6 kwendela. Sasa inakuonyesha ikuji 6 by 9. Mejificha huko.
hiyo bado. Ingekuwa yangu razo ningejichagulia. Ajua atake ile inaona hii brown yenye ni dark kabisa. So hii ya buni mtumie picha. Sawa. Na hii ina, ina range from how much? Ini 8.5. 8.5. Na hii ni? Size? E5 by 8 ni ndogo. Hiyo brown duck, unaweza pata? Brown duck kabisa? Eh, hiyo nye nimekuonyesha. Hello. Bado. Bado. Nuna hii brown yake? Eh. Hii. Ndio naona na prefer sana hii brown. Hiyo? Jani. Hiyo ni size gani? 17. Yes. Ah. Wa awal marka hore tan il brown ugu dhufanin. Warkaaga meenan lahayn nin baad leen. Way sayr bal ugu dhufan wariya naaga u dhig. Idan ma qabti. Shani bay data. Istirnaha waxa excellence. Shawyako adigaare. War shan il bal ugu dhufatir labaata ku dhufo. Waxaan ku dhahay gabadhan waxaan ku yiri. Naina range how much? Dawal ay isbitaal ka kadaa. Isbitaalada Eastleigh. Baya konga. Sho. Somaan irbada waxa maanta cunuga 3 bilood 4 bilood madax la galay waxa ka soo gudbay. Soo irbad maaha. Why we call at that? Ilu wa dul bayan somaan ma war soo dhaaya. Ma war soo dhaaya. Saaxad nak oo la irbada ugu qotay ishe. Ishe soo. Baqan qalan baatay naaskiyo dad mutti. Ondenge ondenge. Sasa kama hii bei ya mwisho inaweza kuwa ngapi? Hii ni kupendeza. Eh? Ni mtu unabaiya si yangu. Sio yako. Eh. Okay, wish naweza pata hizi brown duck kabisa. Hii gani? Anataka ile kama Paris ama hii Paris. Yeah, Paris. Hii Paris. Oh, mnajua hadi na design? So, what is supposed to be required to come to the studio? Uko online, I hope uko online. Sawa, naambiwa hiyo umetuma, hizo ni Paris. Na quality ikwangi that better. So, nimekutumia zenye zimezu kumbusti ni taki. Yes, so nimekutumia picha, you have a look. So I don't know, most of them niko na ka white kwa umbali. Nimekutumia samples uone. Alafu ujue range ni 13 to 15 ndo unaona. Mimi kesho nakuja chinja. Wanajua kuchinja? Anajua kuchinja. Hii ni size, hii kubwa? 7 by 10 lakini kuna ndogo yake. 7 by 10. Na ndogo yake 6 by? 6 by 9. 6 by 9. Ndiyo na process 13,000. 15,000. Okay. Kulingana na design, kuna design ya 10,000. Okay. So hii kubwa ni 15K. 15. Yeah. Nimekutumia picha uone. I think 7 by 10. Na ni confused. Sawa. Acha angalia angalia. Mimi content creator. Mimi. Eh. Juu hii. Nimeona tu kamera. Tu nafanya nga error so. Mtu ananilipa. Ati. Eh, but anasema by the way wanaweza organize delivery pia. Si sorry. Delivery ni hadi?
Hello. Nimeguess nikamwambia ni hadi huko. Sorry. Tesa angalia pia hapa. Kasema 500. Kulisa ni bure, kuangalia ni bure. Unaona aje? Iko mbaya. Wewe ndo nini? Nimechukua tu hizo mbili for now. Ndio upate idea. Eh. Nimechukua namba yake, akaniambia nikikosa anaweza nitafia. Alafu anaweza organize delivery. Eh. Hai. Guys, I told you I'm on the shopping for a carpet. I mean a carpet for a friend, and but it's just what I'm looking for. So right now, I'm heading out to confirm what she wants. Then, nikipata tutanunua. So guys, I'm still recording and it's raising a lot of concerns. Eh, bado naangalia angalia. Kama guys, ona. Kuja. Oh, si curtains natafuta. Sitafuti curtains. Sitafuti curtains. Carpets. Eh. Enda delay. Mahali kuna ziko mingi. Eh. Next. Kuja. Nalipeleka wapi, but I'm going. Leo nikitafuta carpet, so he's accompanying me. Cha tuone. Well, my friend, today will you afford? Coffee? Sound. Hold on. A teenager? Golden View. Hold on, yes. Utapata more. Hey. Guys, I'm somebody who really need to argue, but it's right next to my Ale Mall. And they do cartwheels. Do you need to not have here? Hey, ingekuwa yangu. Oh yeah, so you go right next to my element. Sasa. Such colors. Yo, brown. Ama tu hiyo kala, ama? Kama hii exactly. Just, nuna hii dark brown. Yes. Hiyo dark brown. Sorry.
My God, kila mtu anaita. And I'm not buying, I'm in the shopping. They look nice. This is a bit of it. He's brown. You're brown. Hey. Then kuna brown nyuma yake. Usitoe yote. Hiyo ni size gani? 7x10. How much? 13.5. It's 11. Ata kumtumia picha. Ama? Nisitaki utoe ni kazi mingi. Ataona tu ikiwa hapo. Mesema size ni? 7x10. Hey, aki hizi sizes na confuse. Brown ingine. Yeah, apart from this. So, that is really different. Staki ya toe sana. Nona ni mtu. Ile kona white. Kona white. Hii hata hiko ya hene. A couple. Ni size gani yo? That is 7x10. Baby? Ini ya 13.5. 13.5, pia. Aye. Sawa, wacha angalie. Nisikia vile atasema. Yanguka. Hii ni Turkish. Mbuna mleti Paris. Ama ni quality mbae. Paris. Kila mtu wanasema. Hii duka yote hakuna? Mwayale, right next. Sawa. Acha confirm ni sikie vile atasema. Sawa. Zaidi ngapi? Message. Yeah, and to me and to appreciate. Jina ni? Mary. Hi? Mary. Sawa, santi. Acha reply nione. Na mimi nitembee, tembee nisikie. Sawa, sawa. Haya. So guys, unatafuta carpet, umesikia, bei ni from 13,500, 15,000 depending na that size, na most of them ni Turkish huku. Yeah, so guys, hope, medjua. Order ni ko right next to Moyale shopping mall. I think so, yeah.
iko right next to Moyale. So it's in the next stop. Yeah. So I hope you've enjoyed that katua of Moyale and Hodan, eh? Nito Hodan complex. Yeah. So guys, make sure you subscribe. Imagine I shoot in public. So Moyale iko right next opposite to Prime Gate Mall, pale. As you guys can see, ile ndo Prime Gate. Moyale iko painted green. Hii nyumba iko painted green hapo. So guys, thank you for watching this video. Patane in the next one.